Mwanakijiji, kwanza pole na matokeo. Chuma mbili dhidi ya Al Hilal, lakini inakuwa ni mchezo wa tatu mfululizo. Young Africans mnapoteza. Dai bwana, kama jinamizi la Man City vile, lakini all ni matokeo ambayo wana Yanga inabidi tuyapokee, lakini sio matokeo mageni kwa sababu msimu wa mwaka jana mechi yetu ya kwanza tulipoteza kwa mabao matatu dhidi ya Belouizdad, lakini msimu huu tunaenda hatua ya robo finali. Mimi bado naamini Yanga inaenda hatua ya nusu finali kwa sababu umeona tumepata mwalimu mpya, Yanga imebadilika. Yanga sasa hivi inacheza eneo la mpinzani zaidi. Yanga sasa hivi inapiga pasi moja inaachia, Yanga inakimbia. Kilichokosekana leo tulikosa defensive midfield, yani kiungo mkabaji namba 6 asilia ndio tulikuwa tumekosa kwa Aucho na majeruhi, lakini pengine tunahitaji kwenye dirisha dogo tutafute namba 6 ambaye anaweza kukava kipindi ambacho Aucho hayupo. Lakini all in all wachezaji wamecheza vizuri sana, kila mtu kajituma. Umeona leo kuanzia Kibabage, yani ile magoli huwezi kumlaumu kipa, lakini unaona kuna baadhi ya makosa kama goli la kwanza kwa Baka ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira na kuutoa nje, lakini alitege mea labda mwamuzi aone alichezewa lafu, lakini mwisho wa siku mwamuzi akaiweka kati. Kwa hiyo ni makosa ambayo beki yoyote duniani anafanya makosa kama haya. Sawa, lakini aibu hii, mechi tatu mfululizo Yanga hii, Yanga ambayo nyie mnatamba kweli kweli, lakini imekuwa ni aibu kwa upande wenu. Michezo mitatu mfululizo sio jambo dogo. Sio jambo dogo, lakini ni jambo la kawaida kwa tu sisi. Kama aibu basi ya Man City, kwa sababu Man City kapigwa mechi tano mfululizo, tena katika mechi ambazo hata mwenyewe huwezi kutegemea, lakini kwa tu sisi ni kitu kigeni kweli kweli. Hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anategemea timu yake itafungwa mechi tatu mfululizo, lakini all in all tuyapokee matokeo. Bado tunaamini, mimi bado naamini timu yangu, lakini na wana Yanga umeona wameondoka hapa. Of course mtaani tutachekwa, lakini ili dhahabu izidi kung'ala lazima ipite kwenye moto. Naamini Yanga ya kesho itakuwa Yanga nzuri zaidi. Tuna mechi takriban zinazokuja. Mwalimu alikuwa na siku 6 akasema anahitaji zaidi muda kwa sababu falsafa zake kuziingiza kwa wachezaji. Sasa hivi mchezaji ametoka kucheza mechi iliyopita dhidi ya Gamond, lakini mechi hii amekuja Lamovic. Kwa hiyo kuna vitu fulani bado unaona zile chemistry za kwenda mbele. Kwa hiyo watu wa mpira wanaelewa. Ukiwa na mwalimu mpya siku zote Manchester United, ndugu yangu, wazi mshabiki wa Man U, umeona Man U amebadilisha kocha. Matokeo yalokuja ni sare tena dhidi ya Ipswich, timu ngeni ambayo uwekezaji wake ni tofauti na Manchester United. Ndivyo ambavyo inakuja kwa sababu wachezaji wanaangalia kwamba mwalimu mpya anahitaji kitu gani. Mwalimu anahitaji kukimbia, mwalimu anahitaji kukaa na mpira mguuni. Kwa hiyo automatic mchezaji inabidi abadilike. Kwa hiyo kwetu sisi, kwangu mimi kifootball, naamini kwamba Yanga inaenda kuwa Yanga bora kuliko hata Yanga ambayo imepita. Ni jambo tu la muda. Mwaka jana, msimu uliopita, tumepoteza mechi ya kwanza, msimu huu tumepoteza mechi ya kwanza. Sasa kwa nini unaniambia Yanga iweze kufika robo finali? Yanga itafika robo finali, yani iwe jua iwe mvua, tutafika robo finali. Ni jambo tu la muda, ndugu yangu. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.